Serikali ya Kenya ilishindwa kuweka mipango kabambe ya kuwalinda raia ambao ingehakikisha Wakenya wote wala sio watu wachache ambao wanaweza kumudu viwango bora vya maisha msimu huu wa janga la corona. Hii ni kulingana na ripoti iliyotolewa leo na shirika la Human Rights Watch. The idea was to ensure that the households receive at least 1,000 shillings every week for 35 weeks. And this was to start from April 22nd, according to the Minister for Finance in his communication with us, to 27th of November. However, as you'll hear from some of our colleagues here from Kibera and Madare, most of those who received the cash transfers received the transfers only thrice or four times. While the government says the transfer started in April, most of those who received started receiving the money in June. And the government says the transfers continued up to November. Most of the transfers ended in August. The mobilizers, the Nyumba Kumi, who and the CHV, they didn't get the money. They were left out also. After doing all that work. But I happened to be a beneficiary, but I got three times, 3 months. But the rest, I don't know. In Kibra, life was very hard at that time. And that is the time we really needed our government. But it seemed that we don't know which criteria was used for the people who are being supported with this 1,000 shillings. Na mtazamaji, na hivi sasa narifiwa na mwelekezi wangu Faith Kibathi kuwa Kagina yuko mbashara. Mwenzangu Kagina, kama unanipata, bila shaka ulikuwa umehudhuria hafla ya kutolewa kwa ripoti kuhusu mpango wa COVID-19 ama mipango ya COVID-19. Kagina, tueleze mengi kuhusiana na ripoti hiyo na labda ni nini ambayo inakinzana na ripoti ambazo serikali imekuwa ikitupa. Na basi, mpenzi mtazamaji, kumbuka kwamba mnamo tarehe 23 mwezi Juni, ikiwa ni mwezi Mei mwaka wa 2020, Rais Uhuru Kenyatta aliweza kutaja kwamba serikali yake imeweza kutenga fedha kando zikiwa ni shilingi bilioni 10 kwa manufaa ya familia zilizoathirika kifedha kutokana na makali ya janga la corona. Hata hivyo, kulingana na utafiti uliofanywa na shirika la Human Rights Watch, imedhibitika kwamba kulikuwa na utepetevu na maafisa wa serikali walipokuwa wakifanya usambazaji wa familia wa pesa hizi kwa familia ambazo zilikuwa zikihitaji msaada huu wa kifedha. Kwa mfano, kwenye mahojiano na maafisa mbalimbali wa serikali, shirika hili liliweza kubaini kwamba katika kaunti ya Nairobi, familia zilizosaidika ni familia 1,029 kati ya familia 1,600 ambazo zilikuwa zikihitaji msaada huu wa kifedha. Hii ikiwa ni takriban 4.8% ya familia ambazo zilikuwa zikihitaji msaada huu wa kifedha. Ukiangalia vizuri takwimu hizo utagundua kwamba hizi ni familia chache mno zilizofaidika. Na vile vile shirika hili liliweza kutaja kwamba ni kuna baadhi ya sababu ambazo ziliweza kupelekea kukawa na ubatilifu huu wa kifedha. Sababu ya kwanza ikiwemo ni ukosefu wa uwazi katika matumizi na usambazaji wa fedha hizi, ikiwa ni ile wakati wa kuandikisha watu hawa na pia wakati wa kugawa fedha hizi. Vile vile waliweza kutaja kwamba kulikuwa na ugawaji wa fedha hizi kulingana na jinsi watu walivyokuwa wakijuana, na kulikuwa na mapendeleo kulingana na matabaka mbalimbali na vile vile makabila. Vile vile wameweza kuangazia kwamba kuna sababu nyingine ambayo ni maafisa wa serikali walishindwa kufuata utaratibu ambao ulikuwa umeweka kuhakikisha kwamba fedha hizi zinamfikia Mkenya anayezihitaji. Na labda kutaja tu kwa manufaa ya Mkenya, kuna mambo ambayo serikali ilikuwa imeweza kutaja wazi ambayo yanakinzana na utafiti uliobainika kulingana na ripoti ya shirika hili la Human Rights, ambalo ni mfano serikali imeweza kutaja kwamba fedha hizi zilikuwa zikigawanywa kwa Wakenya
kati ya mwezi Mei na mwezi Novemba ikiwa ni mwaka wa 2020. Hata hivyo Wakenya ambao waliweza kunufaika na fedha hizi wanasema kwamba waliweza kuzipokea ikiwa ni mwezi Juni, mwezi wa Julai na vile vile mwezi wa Agosti ikiwa ni wiki 12 ikilinganishwa na makadirio ya serikali ambayo yalikuwa kisema kwamba fedha hizi zilifaa kuwanufaisha Wakenya kwa wiki 35. Na labda vile vile kuna Wakenya ambao walikuwa wakisema serikali ilisema kwamba ilikuwa ikitumia shilingi milioni 250 kila wiki kuwatumia Wakenya hawa. Hata hivyo kulingana na Wakenya ambao walihojiwa na shirika hili ilithibitika wazi kwamba Wakenya walikuwa wakipokea shilingi 1000, wengi wakipokea mara moja kwa wiki, wengine wakipokea mara moja kwa wiki mbili na wengine hata wakipokea mara moja muda huo wote ambao ulipeanwa. Ripoti hii imeweza kuorodhesha baadhi ya afisi za kiserikali ambazo ziliweza kuhusika ikiwa ni baadhi ya wabunge, baadhi ya ofisi za magavana na vile vile maafisa kwenye kwenye wizara za serikali. Ingawaje ripoti hii haijaweza kutaja rasmi ni wizara zipi na zipi, kwetu kwa utafiti ambao tumeweza kufanya hapa ni wazi kwamba wizara mbili ambazo zilikuwa zikihusika na mchakato mzima ilikuwa ni wizara ya leba na vile vile wizara ya fedha ambayo inaongozwa naye Ukur Yatani. Ni hayo kwa sasa kutoka kwangu David Kagina kwa studio.